Kaunti ya Kakamega ambapo kongamano la ugatuzi lilianza leo lakini litafunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho. Tunaungana na mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye yuko huko. Lusige, ujambo? Wengi wamekuwa kiuliza haswa hiyo mechi iliyofanyika hii leo, matokeo yalikuwa ni yapi? Na mashirima, si jambo kabisa. Hiyo mechi ambayo ilikuwa inaendelea katika ule uga wa Buhungu tuliacha ikiwa inaendelea katikati, manake tulikuwa na shughuli za kuweza kukimbilia na kushughulikia, lakini mwanzo tuliacha kwamba magavana walikuwa wameweza kuondolewa, kwa hivyo wale waliokuwa nakwenda kucheza mwisho wa finali ile ilikuwa ni ile timu ya maseneti pamoja na wawakilishi wa wadi. Lakini siku zote wanasema mgeni njoo labda mwenyeji aweze kupona. Katika kaunti ya Kakamega hali ni tofauti kabisa, huku wenyeji wakifurahia kwamba zaidi ya wageni sita wanaohudhuria kongamano hili la ugatuzi wameweza kuwasili, huku siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza ambapo ilikuwa inahusisha tu kule kujisajili na baadaye kuweza kujiandaa. Papo hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anang'oa nanga, shughuli nzima ambayo itachukua siku nzima ama siku nne kumradhi, katika shule hii ya upili ya Kakamega. Lakini usajili ulikuwa unafanyika katika shule ya Malemba, ingawa mwanzo tulikuwa na changamoto ndogo ndogo tu za usajili, ambapo ile mitambo ya kuweza kuchapisha vile vitambulisho vya kuwaruhusu wageni kufika hapa katika shule ya upili ya Kakamega iliweza labda kukwama kidogo, lakini baadaye tuliona hali ikiendelea kuwa nzuri na kuweza kukamilika. Kwa sasa hivi nina mgeni ambaye labda tu tunataka kuwa na gumzo la kifupi, labda kongamano hili litakuwa na manufaa gani. Yeye ni speaker wa seneti, wengi wanamfahamu kama Lusaka, kwa hivyo hatutachukua muda mwingi tu, ila tutaanza mahojiano haya moja kwa moja. Bwana speaker, asante sana kwa kuungana nasi. Labda wewe ukiwa ni speaker wa seneti, unatarajia nini ambacho mtaweza kupata kutokana na kongamano hili, hasa ukiwa wewe unaongoza za wale maseneti? Nafikiri jambo la kwanza ni ile kukuja pamoja tukiwa familia ya ugatuzi. Kumbuka kwamba kongamano zile ambazo zimepita kama ya ile ilikuwa mwaka jana na zile zingine nne, hii ikiwa ni ya tano, hatukuwa na uhusiano mzuri baina ya seneti na magavana. Na hata maseneti walikuwa wamesema kwamba pengine hawatakuwa wanahudhuria vikao kama hivi, kwa sababu walikuwa wanaona ni kama walikuwa wametengwa, walikuwa wamewekwa kando na hawakuwa wanaona umaarufu wa hii. Lakini kongamano hili la muhimu ni kwamba tumelipanga tukiwa pamoja. Tumekuwa na wawakilishi kutoka Senate wakikutana na wale wawakilishi wa COG, yani Council of Governors, na wote ambao walikuwa wanahusika katika mipangilio hii. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba kwanza zaidi ya magavana 28 tayari wameshawasili, na umeona tumeanza na mpira ambao tumecheza na magavana, tukashinda kwa mabao matano, tumeenda finals, tumeshindwa mabao moja na members of the county assembly. Lakini la msingi sio hata kushinda ama kushindwa, la msingi imekuwa ni kutuweka sisi wote pamoja kama familia ya ugatuzi. Kwa hivyo mimi nikiwa speaker wa Senate na nikiongoza Senate, nimefurahia kuona kwamba tumeanza kupiga hatua wakati huu. Nafikiria tumefungua ukurasa mpya wa mambo ya ugatuzi, na kesho mheshimiwa rais akiwa hapa pia, sasa hiyo itakuwa imeleta sisi wote pamoja, executive, legislature, mheshimiwa chief justice Maraga atakuwa hapa na judiciary, na hivyo ndio tunataka kwamba Wakenya waweze kufurahia katiba ambayo walipigia kura mwaka wa 2010, kwamba sote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo sababu muhula wa kwanza mimi unakumbuka nilikuwa upande ule mwingine, nilikuwa gavana, tulikuwa na malumbano mengine ambayo yalikuwa ni vitu ambayo haisaidii mtu yeyote kwenda mbele. Lakini sasa hivi hii ni mwanzo mpya, na kwenda mbele nafikiria Wakenya wataona tofauti sana. Hasa nikizungumza kwa niaba ya Senate, wataona Senate ambayo itakuwa ni tofauti sana. Asante. Na unaposema labda kongamano hili litaleta yale masuluhisho ama uhusiano mzuri baina ya Senate na pia hawa magavana na hata labda wakilishi wa wadi, tunaona kuna wakati ambapo Senate ilijaribu kuchukua jukumu la kupiga msasa bajeti ya kaunti mbalimbali na ilileta mvutano mkubwa. Je, unadhani hiyo ni mojawapo ya hoja ambayo mtakuwa mnajadili, hasa kwamba tumeshuhudia ufisadi ukiweza kujitokeza sana katika kaunti mbalimbali? Nafikiri ni swala ambalo tutazungumzia, kwa sababu ukiangalia katiba, ukiangalia article 96 ambayo inapatia mamlaka, inaeleza seneti itakuwa inafanya nini. Inapatia seneti ile inayoitwa oversight katika pesa zile ambazo zinaenda katika counties. Kwa sababu pia kuna kipengele ambacho kinasema baada kazi moja ya seneti itakuwa ni kuhakikisha kwamba revenue pesa zinaenda katika county. Na hizo pesa zikishaenda pia wanafanya oversight. Na lakini ile ambayo tunajua ni kwamba county assembly ndio wana oversight ya county ile ambayo wako, kwa sababu wao ndio wanapitisha budget. Lakini pia ukiangalia katiba article I think 229
inasema kwamba baada ya auditor kutoa ripoti yake baada ya muda wa miezi sita, lazima bunge zote mbili, ile ya Senate na Assembly, ziangalie vitabu ya vile auditor vile atakuwa amesema. Kwa hivyo hiyo pia inapatia Senate uwezo na mamlaka ya kuangalia vile pesa zimetumika katika counties. Lakini wale ambao wana, yani first point of call ni county assemblies, ambao ndio wanapitisha budget ya county. Kwa hivyo ni wao wanaangalia kama walitakana kununua mikate, walitakana kununua nini, wao ndio wanaangalia hiyo budget. Lakini sisi kama Senate tunaangalia kwa ujumla na tunaangalia report ya Auditor General. Kwa hivyo ni swala ambayo pia nimesema lazima itabidi kwenda mbele tuweze kukubaliana, ili tusikuje kufanya kazi ya duplication. Tuone kwamba sisi kama Senate tunaanzia wapi na County Assemblies wanaanzia wapi, ili tufanye kazi ya kusaidiana, sio pengine kurudia yale ambayo pengine County Assembly imekuwa ifanya. Kwa hivyo ni swala ambalo litakuwa linajadiliwa, tutakuwa tunaliangazia na kuzungumzia kiwazi. Na labda kando na hayo, tumeona kwamba katika kongamano hili ambalo limeanza leo na litang'oa kasi ama litaanza rasmi kesho, tutakuwa tunashuhudia pia kule wale wa upinzani wamepewa nafasi ya kuzungumza na wale upande wa serikali wamepewa nafasi ya kuzungumza. Unadhani labda ni njia mojawapo ya kuleta suluhisho katika mivutano ambayo tumekuwa tukishuhudia baina ya serikali na labda na upinzani? Kabisa, ni kongamano hili ni la muhimu sana, kwa sababu ni kongamano la kwanza baada ya uchaguzi. Na ukiangalia kwenye ratiba ama program, unaona kwamba mheshimiwa rais atakuwa analifungua kesho, alafu baadaye yule kinara wa NASA ambaye pia atakuja siku ile inayofuata, mheshimiwa naibu wa rais atakuja. Na ukiangalia katika program pia unaona kwamba uongozi, ikizungumzia Senate, uongozi wa Senate umehusishwa, mheshimiwa James Orengo ambaye ndio kiongozi wa wachache katika Senate ana nafasi, mheshimiwa Murkomen ambaye anaongoza wengi atakuwa na nafasi. Na katika committees kuna ma Senate na magovernors ambao watakuwa wakiwa chairman, mwingine atakuwa rapporteur, mwingine atakuwa moderator. Kwa hivyo tumehusisha sisi wote, na hiyo ndio la msingi ambayo tunasema kwamba kongamano kama hili liwe linatumika kuweza kutuweka pamoja kama nchi ya Kenya ambayo inatakia wananchi wao mema katika maendeleo ambayo tunatarajia kila mwananchi anaweza kupata. Na kando na hao pia tumekuwa tukishuhudia magavana wakilalamika kwamba serikali kuu imekuwa inachelewesha labda kutoa zile fedha ambazo zinafaa kupewa kaunti kuendeleza miradi mbalimbali. Unadhani hii pia ni changamoto ambayo imewakumba pia wale ambao unawasimamia katika Seneti, na labda unadhani suluhisho litakuwa ni lipi? Hilo ni swala moja ambalo pia tutakuwa tunaangazia, na ndio nimesema katika kongamano hili tunataka tuelezane ukweli, kwa sababu tutakuwa na National Treasury ambao watakuja. Sisi kama Senate tukishapitisha bill na ikaenda mheshimiwa rais akaweka kidole, hiyo sasa inakuwa ni sheria ya kusema kwamba pesa ziende katika counties. Na kwa hivyo tutakuwa tunaulizana ni wapi shida inatokea, kwamba pesa pengine hazifiki wakati unaofaa, paka magavana wanaanza kulalamika. Lakini najua kwamba kama wakati huu tumekuwa na uchaguzi ambao ulichukua muda mrefu sana, na pia ukaaffect mambo ya revenue collection, na pia najua kwamba kuna masharti fulani ambayo counties zinatakana kufuata kutimiza ndipo pesa ziweze kuachiliwa na control of budget. Kwa hivyo ni swala ambayo tunataka tulizungumzie all round, kama ni treasury, kama ni senate, kama ni magavana wenyewe, kama ni nani, tujue shida iko wapi ili waweze kupata pesa kwa wakati unaofaa. Asante sana speaker. Huyu amekuwa speaker wa bunge la Seneti Lusaka mwenyewe akizungumzia masuala mbalimbali ambayo atakuwa na chambuliwa kwa undani katika kongamano hili la tano la ugatuzi katika shule hii ya upili ya Kakamega. Mashirimo, ulivyoona tumevaa majaketi makubwa ni kwa sababu kuna mvua kubwa sana inanyesha nje. Ndipo umeona mimi na mgeni wangu tunajaribu kujificha ndani ya maguha haya makubwa labda kuweza kupata joto. Sina la ziada, sasa naregesha usukani kwako studio. Na asante sana Willy Lusigi hapo kutoka Kakamega. Tutakuwa tunakupatia maelezo kamili kuhusiana na kongamano hilo ambalo litafunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho katika kaunti.